kuzunguka na wajinga watano, wewe unakuwa mjinga wa sita. I say. Yaani kumbe yeah. Sio kwamba wao ni wajinga wao. Ah, wewe ni mjinga wa sita. Yaani no doubt. I say. Ukizunguka na watu saba wenye akili, wewe ni wa nane wenye akili. Okay. Yaani hiyo haina ubishi. Yaani don't expect leo na hang na Pastor Sanbero kwa the same. Mm. Don't expect. Mm. Kwa sababu ataku affect tu. Mhm. Mm-hmm. Yaani itakuzulia kwa namna moja au nyingine. Positive energy itakuhamia kwako. Mm. You understand? Mm. Eh, nipo mfano mzuri. Tunafahamu wale nini wanaitwa wildebeest, nyumbu. Tunajua nyumbu. Yes. Zebra unafahamu eh? Yes. Hawa wanyama polini wanatembea pamoja. Mm. They normally walks together. Mm. Yaani wako kwenye movement kule poli mbugani wanatembea. Mm. Lakini these two animals wana counterpart, wana complement each other. Mm. Huyu anaishi, huyu mwingine hana. Yes. Zebra ana uwezo mkubwa wa detect danger. Kama kuna predator around. Mm-hmm, mm-hmm. Yaani kuna simba in the midst. Yeah, yeah. Mm. Kwa hiyo yeye zebra ana uwezo huo mkubwa amepewa na Mungu wa kuweza kudetect hicho. Mm-hmm. Huko ndani yake. Mm-hmm. Kwa hiyo zebra kikimbia nyumbu hajiulizi. Sio anajua mwenzangu ana uwezo huo. Kwa hiyo mimi sina huo uwezo. Mbona ana huyo anakimbia. Hajiulizi mara mbili. Watu ukiangalia zebra wanavyokaa. Mm. They normally sit this. Mm, yes, yes. Mwingine anaona huku, mwingine anaona. Yeah. Is this a security posture? Wow. Eh, yeah. Yeah, mwingine anaona huku na nini? That's a natural instinct. Yeah, very natural. Huu anaona hiki. Mm. Sasa wewe nyumbu yeye hana hiyo habari. Yeye akikaa anaangalia huku. Wote. Wewe mkiwa huku janga wanaliwa wote. Yaani nimekumbuka baki kitu cha kupeli nyumbu. Nyumbu hiyo point yake ndio hiyo sasa. Sasa lakini pia nyumbu naye Mungu akumwacha. Mm. Nyumbu ana uwezo mkubwa sana wa kudetect chakula na maji yako wapi. Okay. Very natural ability. Mm. Kwa hiyo pia zebra kuna kipindi kuna uelekeo huwa nyumbu akitembea comfortable walk anamfuata. Anajua kuna kitu hapa. Huyu ana kitu. Huyu yeye. Unaona? Rafiki yangu na jambo mimi napatana na wewe. Wewe anamfuata. So lakini pia advantage nyingine ni kwamba nyumbu anakula nyasi za juu, the higher grasses. Mm. Za juu hizi anakula za juu. Lakini zebra anakuwa za chini. Okay. Kwa hiyo huyu anatangulia, anafyeka, huyu anakuja kwanza. That's a teamwork. You understand? Yes, it's a teamwork. Mm. Sasa swali langu kwako Maureen. Is your friend a wildebeest or a zebra? Kama nyinyi wote ni zebra, mtalala njaa. Wow. Kama nyinyi wote ni nyumbu, mtaliwa. So kingine unachokisema, you're trying to say ni kwamba your cycle, your friends lazima wawe na different abilities. Exactly. You should not be the same guys. Yani don't be smart in the group. Sasa wale ambao wanasemaga kwamba you know we have things in common, that's why tunaendana, we should be besties. Tunaendana. Mtakuwa zebra wote mtaka kwenye ndoa kama hii tunaendana sana kwa vingi. Yeah, wanasema compatible. Yes. Yani my point hapa ni kwamba inakuwa muendane in the terms of complementing. Okay. Okay. Eh, kwamba huyu anaichi mimi naichi, kwa hiyo ni kufungua na kufuli. Asante. Oh wow. Kwa hiyo huyu anaichi mimi naichi, so I bring something on the table, you bring something. Sasa bogo. Mhm. Sidi? Yes. Kwa hiyo na mimi naomba sana. Jitahidi kuwa na marafiki ambao ni zebra wewe ukiwa ni nyumbu. Okay. Au wewe ni nyumbu wao ni zebra. Mhm. Mbadilishane. Mhm. You understand? Yes. Huyo anaona hichi mimi sioni hichi. Huyo anaishi mimi ninacho hichi. So that's why we go. Okay. Lakini ukiwa kwenye kundi ambalo wewe ndio una akili kuliko watu wao wote. Wewe unajifunza nini? Wow. Umenikumbusha kitu kimoja. Yeah. Kuna one of my brother aliniambia kitu. Kwa nini una marafiki? Mhm. Nikaingala kujikutoa facts. Akaniambia tatizo lako ni moja, unatafuta watu wanaofanana na wewe. Yeah. Kitu ambacho huwezi kukipata. Yes. Na ukipata watu wanaofanana hamtawezana. Sababu mna ability zinazofanana, mna uwezo mmoja na mtashindana. Ah, ndio ile quote. Hamwezi kukaa box moja. Mafari ya yule siku. Yaani you cannot survive together. So tafuta mtu ambaye ana ability ambayo unaitaka pamoja na ule utofauti wake. Ule utofauti wenu ndio your bliss to survive. Yes. Wow. Now speaking about that, kuna mtu probably hajui namna ya kujenga brand yake. Is it possible kuna mtu ambaye hajui namna ya kujenga brand yake? Of course, kwa sababu unajua good news or bad news ni kwamba either you know it or you don't know it, people will brand you. Okay. Yeah. By either default or by design. Mhm. Yaani usipojua kuna namna sisi tunakujua kwa sababu matendo yako. Aha. Aha. Lakini kuna watu ambao tunafanya deliberately, you know, what you want to build people's around yourself, mm-hmm. understand? Kwenye community unayo,
Yeah. Mm-hmm. Yani kuna namna unaji identify mwenyewe mm-hmm. kwamba mimi this is a path I want to go. Mm-hmm. So you cultivate around that. Okay. Umeona? Yeah. Yani unajua sasa mimi nataka kuwa pastor. Uh-huh. So how does the pastor yani una become first? Uh-huh, uh-huh. Pastor anatakuwa ku behave vipi? Uh-huh. Pastor na behave hivi anaenda sehemu hizi anafanya mambo haya. You understand? Uh-huh. So that is very very important. Uh-huh, uh-huh. The factor nyingine baada ya watu wanakuzunguka positioning. Mm. Yani how do you position yourself to build your brand you want to be? Wow. Unajiweka wapi? Mm-hmm. Where do you go? Mm. You understand? Mm-hmm. Me remember wakati nimetoka chuo nilikuwa naenda Serena hapa nanunua maji. Yale maji pale ni shilingi 5000 nusu lita. Asi at least hata unajua price. Mpenzi mtazamaji, Serena pale maji ni 5000. Kile kidogo kile nusu, yani kile kinusu lita. Eh. Ambacho mtaano ni shilingi 3000. Tekimanjaro. Eh. Unajua ni matumizi ya, yani maana yake unakunywa dumu ni dada bido 12. Unakunywa lita 12. Eh. Sasa mimi my point is ninachukua ile maji na nusu tu. Lakini what I wanted to do nilikuwa na unajua sisi binadamu tuna tabia moja. Mm. Tukutana sehemu moja tunakuwa ndugu. Mm. The point of proximity. Mm-hmm. Yaani when you meet somewhere together, yaani mnakuwa relative by default. Mm-hmm. Yaani mimi na wewe tukutana kanisani hapa, we are all the same family of reality of Christ. Unaelewa? Yes. Automatically. Mm. Kwa hiyo hata conversation inakuwa rahisi kuspark kwa sababu we have the same interest already. Yes, yes. Ni sawa sana watu wanaoenda kwenye mazoezi. Mm. Wanaotembea barabarani. They say normally wave to each other when they close each other. Everyone else? Mfanya? Mm-hmm. Au wanapiga makofi. Mm. Why that? Kwani kwa sababu wana common interest kwenye maisha. Mm-hmm. Kwa sababu tayari hao ni ndugu. Mm-hmm. Mm-hmm. Kwa hiyo positioning, where do you go? Unakutana na nani? Mm-hmm. Kwa mimi nikikaa pale Serena na maji yangu, yani mtu anaweza kafikiri nimelala huko juu, nimekuja kupumzika sana kwenye maji. Ni kweli. Kumbe mimi nimekaa pale na mtoto Molina Piti ni mbe naye. Mm-hmm. You understand? Mm-hmm. Kuna watu, kuna mazingira unawapata. Mm. Kuna watu, kuna mazingira fulani huwezi kukutana nao. Ni kweli. Now that's networking. So. Yes. Mm. How do you position yourself? Mm. Mm. And these things are very expensive. Mm. Lazima uwe na sacrifice unaitoa pale. Mm. Sadaka, you pay more. Mm-hmm. Ili ukutane na expensive people. Kwa hapo unawekeza kwenye wapo utakayokuwa kesho. Yes. Okay. Lazima uwekeze. Mimi nishakwenda kwenye gym moja hivi. Nalipa laki nne la nyingi sana. Lakini nilikuwa namtafuta Maulini na mpataje na mtafuta mtu yanaana nimesikia anafanya pale. Wow. So I went there, I paid, nimekaa pale wiki nzima nikamwambia yule kijana, "Wow, shauri bana sana fama zoezi. Mbona asimuone?" Hizi ni hunting skills. Na anambia, "No, usio na wasiwasi atakuja tu." Siku bwana anakuja pale. Mazoezi basi wapi na zuga tu. Mimi nadhani vizia muda wangu ufike niona. From there I was like, "Okay boss, mimi okay. Ah, okay, chukua na bangu." Nikapewa namba ambayo kumbe nilikuwa nayo sio yenyewe. Pewa namba nyingine, tukaongea na nikupa biashara. You understand? Mm-hmm. And from that time, yule bwana amekuwa rafiki yangu, amechukua nyumbani kwangu. Wow. How do you position yourself to glow? Kwa sababu unajua, you may have a talent, but you don't know how to position yourself. Yes. Kuna watu wengine huko kumtani na si watu wote wanaonekana kwenye TV wana uwezo mkubwa kuliko mtu yote ambaye yuko kwenye TV. Lakini it needs you to position ili watu wakuone na ulicho nacho. Wanakuonaje? Lazima sasa uwe na wewe uweke effort na wewe kuwa sehemu ya ukuaji wako. It's true. Yes. So that is very important. Okay. Na sisi kama vijana lazima tuangalie sehemu tunazoenda, tunakutana na nani, kwa ajili ya nini. So you have to be strategic movement. Usiendeende tu. Rafiki yangu ambaye bwana twende sehemu fulani twende. Ai most tatizo kubwa ambalo tunalo sisi vijana ni kusema hapana. Yeah. Yes. Yaani unakubali sasa hivi tuna Karume unaita ah twende. Hatuna hapana, hatuna schedule, hatuna mikakati ya maisha yetu, yani kwamba sisi life is happening to us. Yes. We are not making it happen. Hiyo ndio shida ambayo tulikuwa nayo. Yaani anakutokea. Yes.